na mbolea Gushi ambayo inasemekana kuwapokeza ng'ombe vikundi kwa kina mama katika kijiji cha Kasoko eneo bunge la Bumula katika kaunti ya Bungoma. Wabunge hao wakiongozwa na mbunge wa Bumula Wamboka Wanami, Gadhoni wa Muchomba na Anthony Kibagendi wameshikilia msimamo wao kuwa lazima waziri wa kilimo Mithika Linturi angatuliwe uongozini. Panda hii shamba kwa shauri ile mbolea nilinunua, na nilinunua kutoka Cereals Board tarehe 5/3 mpaka sasa sijaitumia. Shamba nimepiga haro mara ya kwanza, itabidi nirudie. Sasa inanipa gharama kurudia na alafu nipande. Hata hivyo sitaweza kufanya hiyo kazi yote kabla sijapata mbolea ambayo Rais mwenyewe amesema turudishie kama wakulima wenye tulinunua. Nashangaa sana, hata juzi niliona waziri mzima, whole minister wa agriculture anaitwa Linturi, anasema ati hakuna mbolea Gushi katika Cereals Board. Niko na receipt, niko na mbolea yenyewe, ni hizi mnaziona hapa, mbolea ambayo mkiziona ni kama matope. Tope tu hii imewekwa raw inaitwa nini? Hii inaitwa nini, natural ya ng'ombe hii? Raw cow dung, na imeongeza hizi ni mawe za teraso. Hii nyekundi nyekundi ni mawe ya teraso, hata hii nyeupe sijui ni nini. Tunashangaa sana Linturi akisema ati board haijauza mbolea ya Gushi, wakati president amesema hiyo mbolea ni Gushi na amesema tupewe. Ni sijui ni nini tena hii watu bado wanatuambia sijui tunaongoja instructions sijui kutoka kwa waziri, sijui instructions. The head of state amesema tupewe mbolea, tupewe. These instructions, oh, ngoje, mpaka sasa I was there the other day, wananiambia bado tunaongoja instructions kutoka above. Which above? Serikali iamuru vile Ruto alikuwa rais amesema tupewe mbolea. This is very frustrating. You can imagine, hii ni livelihood yangu mzima. Hapa ndio napata chakula, nasomesha watoto, nanunua madawa. What happens to me or the life of my people? It's very frustrating. Mtazamaji, tutakuwa tunachukua mapumziko kidogo, usiende.